Hello guys, welcome back to Other Ranks TV. I'm your host as always, Sharon Serete. Na leo niko hapa na CASSYPOOL mwenyewe. Weka chawa rais. Sasa tuko hapa Riruta leo, tuko na function hapa ya watoto. Tangu CASSYPOOL umetokea. Mungu anasaidia. Ni nini kimekuleta hapa? Kitu nimeleta hapa ni ya kwamba kama dawa kama mimi chawa rais lazima niwakilishe Mheshimiwa William Samuel Ruto kila kona. Hawa ndio future, hawa ndio voters wetu wenye wanakuja next. So lazima tukuje tuwaongeleshe, na especially watoto wa kike tuwaambia kwamba ukitoka nje hiyo gate kuna dragon inakungojea. Hii dragon inaitwa Mubaba. Hii dragon inaitwa opportunist. Hii dragon inaitwa vitu tofauti. So ni juhudi yetu kama mzazi na kama mtu ambao pia ninajua Mheshimiwa His Excellency William Samuel Ruto ako na nia njema pamoja na mke wake ambao ni First Lady Rachel Ruto. Anatutuma anatuambia nendeni mkaongelesha watoto ya kwamba wajichunge, waheshimu Mwenyezi Mungu, waheshimu walimu wao, waheshimu pia na wazazi wao. Asante CASSYPOOL. Kwa hivyo sio pace setter. Pace setter is like more like insider. In the magazine when grow up ulikuwa unaona kuna kitu inaitwa insider. So hii pace setter inaweka content ambayo iko na vitu ya kuinspire watoto, vitu vya kubadilisha health na kila kitu. Kwa hii kitu inaitwa pace setter. Kata sio pace setter. Okay, naona Betty Chalo kwa cover hapo. Betty Chalo. Sasa unaona sasa mtoto wa kike anasema kwamba ametoka from nothing akakuwa mtu, ndio tuna encourage watoto ya kwamba wanaweza kuwa pia watu. CASSYPOOL, ningependa kuuliza kitu kuhusu Ringtone. Yes. Umekuwa na mbombo mingi sana na yeye. Sana. Yes. Ringtone alikuwa kwa hii event by the way. Kumeendaje? Ringtone kawaida yake sio ni mtu wa vipindi. Labda anatoa ngoma Monday ndio imefanya akaonekana ameshikwa. But ninajua Ringtone yuko kwake Runda anapumzika, anakunywa chai, Wanyi not Runda. Wanyi ako kwake Wanyi, anakunywa chai, anapumzika, anatuona kwa Ringtone hapa tukipita iko hapa. Unaona pale kwa hiyo barabara? Si hapa tukariruta Precious Blood. Sasa unasonga kidogo mbele. Ile barabara kwenda Wanyi pale tu. Hata nimeona Mdoni. Wapi ule Mdoni alikuwa hapa? Natafuta Mdoni. Mdoni yuko hapa. Anaweza kusema kwamba karibu. Nitaita Mdoni tu hivi magana. Mdoni, kuna Mdoni hapa. Mdoni. Kwa hivyo unataka kusema CASSYPOOL Ringtone hakai hata hapa Karen. Ni hapa tu Wanyi. Hapa sio karibu na Karen, hapa chini ni Udhiru. Hapa ni Kawangware hapa. Hapa ni Kangemi. Hapa ndo unapita iko unaingia Wanyi. Mama Kizenji hapa ndio Ringtone anakaa hapa kwa nyumba. Hata sasa anatusikia akiwa pale kwa nyumba. Ni aibu tu hawezi kutoka. Sasa tunataka tu tumchekeche tumfuate, nimetuma vijana wangu tu akitoka hivi nje. Juzi walimuona akianika boxer kwa plot. Achilia picha. Uko picha? Akisanisha nguo akaona besheni mbili, moja ya maji safi na nyingine ya kukamua. Za ndani hizi. Atumie washing machine. Kwa Ringtone ukipiga kona hapa. Unaona sasa kwa hiyo miti, unaona hiyo kichwa kubwa ya tumbili yenye inapita chana hiyo kichwa. Ukienda unapaa juu kidogo pale. Unaona? Unaona ile miti iko refu pale. Hapo ndo kwa Ringtone hapo. Kwa maana tumbili tukimuuliza itakuwa yajua. Tumbili anajua. Tumbili unajua ni partner in crime wa Ringtone. Tumbili. Hebu kuja. Ni partner in crime wa Ringtone. Njoo. Kuja bwana. Kuja hapa. Njoo. So unaona penye ukiona unaona ndio ile miti. Kuna accusation hapo. Ya nini? Kuhusu Ringtone. Amefanya nini? Nasikia Ringtone hapa Wanyi na wewe pia wapajua. Sasa mimi msaidie kianika mangu akifua. Mimi siishi Wanyi, mtu anaishi Wanyi anajua Ringtone uishi Wanyi. Unajua bana. Wewe si ndio unajua kutoka kwa nini? Ni jirani ya Ringtone. Hamna. Kama lakini aliona look alike. Unajua yeye ni wa Wanyi. Sasa Ringtone wa Runda na Karen. Huyu aliona mtu anakaa Ringtone usiku akadhani ni Ringtone. Unasikia? Nilikwambia alishikiwa wapi? Sasa alishikwa Karen. Sasa huyu jamaa wa Wanyi alikuwa anaenda kufanya nini Wanyi ndio aone Ringtone huko. Nilikwambia huyu ni partner in crime wa Ringtone, usimsikilize. Kwani nyinyi mnaamini kazi? Mtu mpaka ananyongwa na nini na mate. Angalia miti pale. Unaona ile miti ile? Unaona ile miti? Hapo ndo unajua nani nangu mtembelea pale. Ngoja pale pembeni pale. Okay, so hiyo miti inamaanisha hapo ni kwa Ringtone. Hapo ndo kwa Ringtone. Hapa kwa Wanyi bado. Hapo Sawa. Na nini ilikuinspire? Nimejaribu kitu sana joka tulikuwa kwetu nyumbani. Mamangu ungejaribu hata kufanya hivyo angekwambia kwenda huko. Unatoa hizo tabia za Kisomali. Hiyo ni wachana hiyo sasa inaitwanga juogi. Wajaluo wanaitwa juogi. Ikipanda lazima itoke.
Unajua juogi, unajua juogi? Juogi sasa ikipanda inakujanga inafika hapa, isipotoka basi sisikii kama niko binadamu. So nikisema mambo ambayo ina touch na nasema mambo ya ukweli. Na nikuulize Kassipoool, uko na watoto? Na watoto 9. Na bado nazaa. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakikosema baba yetu jamani Katunu. Nimekosa makosa gani? Kwa sababu nafanya vitu ninafanya. Adendo tena nimekosa makosa gani? Ni mimi. Kwanza wewe nikwambie kitu moja. Mimi Mungu amenipa watoto wenye wako na akili. Mimi ni bilionea kwa sababu watoto wangu wana akili. Kweli. Unapata point? Watoto wangu wananiambia naona dadi unarekebisha, unafanya ABCD. Niliambia mtu niko na mtoto anaitwa Rahab. Nampenda sana ule mtoto wangu na roho yangu yote. Ni mtoto wa kike. Nikasema ana miaka kama saa 9. Ninaomba Mwenyezi Mungu anisaidie, anipe nguvu, anipe uzima ili niweze kunyoosha industry. Mtoto wangu akikuja anapita tu vizuri. Nilikwambia mababu zetu walikosea wakati wakina Jaramogi Oginga Odinga, wakina Jomo Kenyatta wanashughulika kukimbia kuchukua mashamba, au walikuanga wako salga kwa room na wanawake. Sasa ndio imefanya leo hii sisi tunaishi maisha ya kuteseka, tukipata room ya hata tuna 50 by 50 plot. So mimi sitaki kuishi kama babu yangu, nataka niishi kama mimi, nitengenezee barabara watoto wangu. Kweli. Kassipoool, tumekuwa na maandamano, I think imeisha jana if I'm not wrong. Unaweza sema nini kuhusu maandamano? Naweza kumalizia kwa kusema kwamba maandamano imekuwa, maisha imeendelea na watu wamepoteza biashara. Ikiendelea vile inaendelea hivi, watu watachukia opposition kwa sababu walianza kama mchezo, when the time ina grow inakuwa ni kitu yenye inasunkana. Watu wewe ukikosa biashara siku 3 4 utachukia serikali, utachukia tu opposition. So mimi naambia wa Kenya, love your country more than your politician. Alafu pia kumekuwa na video ambayo imetembea sana mtandaoni kuhusu huko Kisumu, Wajaluo wanalalamika sana wanauawa. Na according to them wanasema ni serikali imetuma watu kuwaua. Unaonaje? Hakuna mtu mwenye ametumwa. Serikali kazi yake ni kuprotect mwananchi wa kawaida. Serikali kazi yake ni kuprotect property ya mwananchi. Leo hii ikiprotect property na unajaribu kuwa unataka kupita mpaka, wewe unafurahiaje siku hizo ukiona mpaka mtu anacheza zile ngoma mbele ya askari? Madharau ile mbele ya askari, yani dharau imeingia mpaka askari wamekosa nidhamu, wamekosea nidhamu askari. Askari kazi yake ni kuprotect wewe na ni mtoto wa mwanamke kama wewe. Ukileta ujinga unataka kuchoma gari ya mtu na unataka kupiga risasi panga, askari panga, unakutana na hiyo risasi. Hiyo risasi kutengenezea wanyama, ilitengenezewa wewe. Watu wafuate, wakuwe na nidhamu, waheshimu inchi. Wakichoma inchi kianguka inaanguka, unachoma nyumba yako. Stop being stupid. Natumiwa na mwanasiasa. Stop being useless. Wacha kuwa responsible. Hii nchi ni yetu sisi wote. Tukichoma nchi tunachoma nyumba yetu. Tuache upuzi, tuache upumbavu. Hauwezi kwenda Uganda uitwe Muganda, utaitwa Mkenya. Huwezi enda Tanzania uitwe Mtanzania, utaitwa Mkenya. Wewe sasa unataka kuchoma ndio uende uishi kwa Uganda ama uende uishi Tanzania? Mkichoma nchi jirani anafurahia. So hiyo upuzi tuachane na upuzi. So unaonaje next week tena kutakuwa na maandamano? Ukiangalia we don't care. Wakenya wamerefuka. Tunataka iendelee hivyo ndio watu wachukie opposition. Wacha iendelee hivyo kwa sababu it's not about the president, it's about the opposition. So the president anasema basi mnataka tufunge siku 3, watu wafunge siku 3. Ikiendelea hivyo watu watachukia opposition. Watoto hawaendi shule. Ndio hivyo. Kwa sababu kata sio huu, Nairobi kata sio huu opposition. Sasa basi wacha iendelee hivyo mpaka wachukie. Ndio ukiambia mtu aende maandamano akikosa pesa kwa mfuko atakwambia enda maandamano, uende maandamano. Hatutaki hizi hype za kipuzipuzi. Wewe nikuulize, kwa hiyo maandamano ukiangalia wale watu wanasema wanataka ati kazi tunaandamana, ukiangalia hizo sura zinaweza kupewa kazi za hospitali ati ni madaktari. Hizo sura wanaweza kupewa mapilot. Hizo masura nyezi kwa maandamano. Kuna mtu mwenye anaweza kupewa. Acha bana. Nani kweli hizo masura nyezi kuuliza, hizo masura nyezi kwa maandamano. Hizo sura ngumu zinaweza kupewa kazi ya pilot, kazi ya daktari. Wale ukiangalia hivi unaona tu ni roba, huyu ni mtu mwenye anakipata mtu atakula na meno peke yake. Kassipoool, kuna mtoto alionekana kama amepigwa risasi kwenye mguu na ilisemekana kwamba ni polisi. Hapana. Kuna watu wenye wako na risasi pale, wenye wanakimbia na hao watu wenye wanajifanya maandamano. Wanakuja kuleta hizo vitu zote, ndio international community waseme ati serikali ya William Ruto ndio inapiga watu risasi. Hizo ni upuzi, tunajua na intelligence iko na report. With the time watashikwa tu. Na ndio unaona wakishikwa watu wanaanza kulia kwa sababu wanataka tu
walipiga watu risasi. Askari apige mtu na at the same time kuna siku uliona kwa picha askari group ya askari wanaenda hivi na mtu anapita mmoja na kuna mtu mwenye anamuumiza. Mwenye ako named. Hizo masera mwache nyewe watu wa news. Nataka kupanda stage. Asante Kassipool. Thank you so much for granting me this interview. Haya, poa.